Ha, first of all, sina bahati ila poa na isije kwangu safi kwani siku zote huwa naishije. Zingua na upigwe uaibisho we staki nikupe moyo manake mimi nife we ubaki eh? Sikosoi haki ile natesa acheni. Nasikia ligundua pesa pia alikufa na madeni. Sasa ujinga wa wazo kutumia ngazi chino vungwa katizi surprise kabla tamo nice na mzungu. Okay, shout out to my all friends who became a family. Tufanye mziki wa trendy na endo kaulimbiu kami. Na ukifamu hii shangai hawa pimbi wakintukana nkawaida kama izindo.